mtu kwanza asokusika na dini yetu, asiingilie mambo yetu kabisa. Sisi msimamo wetu, Khamisi tutaangalia mwezi, tukiuona ni idi, tukiwa hatukuona tutatimiza siku 30. Hatutaki mwezi wa nde, tuna matlai yetu. Mtu asituingilie katika mambo yetu ya dini, asitupasishie idi, sisi wenyewe tuna idi yetu, tutaangalia mwezi siku ya Alhamisi. Tukiuona tutasali idi siku ya Ijumaa. Hatukuona idi yetu ni Jumamosi. Mtu asituingilie, sisi tuna matlai yetu. Sisi Tanzania, Zanzibar na majirani tuna matlai yetu nyaka zote na muda wote. Asitutilie vurugu na tena ibainishwe kwamba kufanywa mambo kama hayo ndio kutuletea tofauti sasa na kukosana sisi kwa sisi, kisa mtoto ambaye Uislamu anafujo. Sisi tuna misimamo yetu, mtu asituingilie.